Arrival TV. We glad you are here. Kumekuwepo na malalamiko ya baadhi ya Watanzania kunyimwa visa kwenye baadhi ya balozi hapa nchini. Sababu za kunyimwa visa zipo nyingi, lakini hutofautiana kulingana na visa ya mtu anayoomba. Ili kuongeza nafasi zako za kupata visa ya Marekani, kuna mambo muhimu unapaswa kuyaepuka. Hapa kuna baadhi ya mambo ya kuyaepuka ili usinyimwe visa. Namba moja, kutoa taarifa za uongo au zisizo sahihi. Kuwasilisha taarifa za uongo au zisizo sahihi kwenye fomu ya maombi ya visa au wakati wa mahojiano kunaweza kusababisha kukataliwa kwa maombi yako. Hakikisha kuwa unatoa taarifa sahihi kuhusu hali yako ya kifedha, ajira, familia na mipango ya safari. Kushindwa kuthibitisha uhusiano wa karibu na nchi yako. Ikiwa huwezi kuonyesha uhusiano wa karibu na nchi yako ya asili kama vile familia, ajira au mali, maafisa wanaweza kuhisi una nia ya kubaki Marekani kinyume na sheria. Hakikisha unaonyesha ushahidi wa majukumu au mali zinazokufanya uhitaji kurudi nyumbani. Namba 3, kutokuwa tayari kwa mahojiano. Kukosa maandalizi ya kutosha kwa mahojiano ya visa kunaweza kusababisha kushindwa kujibu maswali ipasavyo. Jua maelezo ya safari yako kama vile madhumuni ya safari, muda utakaokaa na jinsi utakavyojigaramia. Namba 4, kutokuwa na ushahidi wa kutosha kifedha. Ikiwa huwezi kuonyesha kuwa una uwezo wa kujikimu kifedha wakati ukiwa Marekani, maombi yako yanaweza kukataliwa. Hakikisha unaonyesha nyaraka zinazothibitisha kuwa una pesa za kutosha au mdhamini wa kifedha anayeaminika. Historia ya kukaa zaidi ya muda au ukiukaji wa sheria za uhamiaji. Ikiwa umewahi kuvunja sheria za uhamiaji za Marekani hapo awali, kama vile kukaa zaidi ya muda wa visa yako au kufanya kazi bila kibali, kuna uwezekano mkubwa wa kunyimwa visa. Namba 6, kutokuwa na mpango wa wazi wa safari. Maafisa wa uhamiaji wanahitaji kuona kuwa una mpango mzuri wa safari, ikiwa ni pamoja na malengo ya wazi, ratiba ya safari na jinsi utakavyorejea. Hakikisha unatoa ushahidi wa malazi, tiketi ya kurudi na ratiba za safari. Namba 7, kushindwa kuonyesha kusudi halisi la safari. Ikiwa unadokeza kuwa una mpango wa kufanya kitu kingine tofauti na kile ulichosema kwenye maombi yako ya visa, kwa mfano kwenda kwa utalii, lakini kweli unataka kufanya kazi, maombi yako yanaweza kukataliwa. Toa maelezo ya wazi na thabiti kuhusu lengo la safari yako. Namba 8, kutowasilisha nyaraka muhimu. Usikosee kuwasilisha nyaraka muhimu zinazohitajika kama vile pasipoti halali, cheti cha ndoa ikiwa kinahitajika, nyaraka za kazi, nyaraka za kifedha. Uwasilishaji wa nyaraka kamili unaonyesha kuwa unazingatia taratibu sahihi. Namba 9, tabia ya kutiliwa shaka wakati wa mahojiano. Tabia zako za wakati wa mahojiano zinaweza kuathiri uamuzi wa maafisa wa uhamiaji. Kuwa na utulivu, jibu maswali kwa uaminifu na usiwe na wasiwasi kupita kiasi. Namba 10, kushindwa kuelewa aina ya visa unayoomba. Kuelewa aina ya visa unayoomba ni muhimu. Kuomba aina ya visa isiyo sahihi kama vile kuomba visa ya utalii lakini una nia ya kufanya kazi kunaweza kusababisha visa kunyimwa. Na mwisho, hakikisha unapangilia na kukagua dokumenti zako kabla ya kuingia katika chumba cha mahojiano. Arrival TV. We glad you are here.